Ah, anko chitoto. Sasa chitoto, leo nataka nikuulize swali tena ili nijue upeo wako wa akili. Niulisha anko. Hivi mjomba, kwa mfano hapo sasa hivi hapo akashuka malaika ya akakwambia, chitoto, chochote unachokiomba mjomba wako atapewa mara mbili yake. Kwa mfano ukiomba gari, anko anapewa gari hizo mbili, wewe unapewa moja. Ehe. Ukiomba nyumba, anko mbili, wewe moja. Ukiomba labda ndege kwa mfano, wewe moja, anko mbili. Yaani chochote unachokiomba ndani ya dakika moja unapata, lakini mjomba wako anafanyiwa mara mbili hicho kitu ulichokiomba. Sasa wewe chitoto, utaomba kitu gani? Shasha hapo njomba. Uja mi nitaomba nini? Chitoto. Taomba nitobolewe jicho moja, ili anko atobolewe mawili, akuwe kipofu. Au, nitaomba wakate mguu moja, ili anko wakate mawili, akuwe kiwete. Pumbavu. Nyumba mbili, gari mbili. Wapewe gari mbili. Na kwa kipofu jicho moja, na wewe unakuwa mamba chuma wili hivi hivi. Mi najua tu wewe unipendi mjomba wako. Sio sikupendi mjomba. Asha, unatakaje nyumba mbili? Unatakaje magari mawili? Mi nipate moja. Kwa nini ulikuwa unipendi? Kwa sababu tangu mwanzo mfano ungetolea mimi mbili, wewe moja. Kisha ni moja, wewe mbili. Sasa si ndo malaika anasema hivyo? Kwani mimi ndo malaika? Mbona umemwashumu malaika? Abe njomba. Hivyo chitoto, una akili kule? Ndio. Hivyo unajua ni mjinga sana. Njomba, nimefanyaje? Ehe, yule kuku ndo umempikaje vile? Kwani wewe umeona nimempikaje? Hivyo wewe tokea upate akili zako, umeona wapi kuku amepikwa vile mzima mzima? Yaani wewe umempika kuku manyoya nini kila kitu, hujamtoa hata manyoya, hujamtoa tumbo, hujamtoa ni tunakulaje sasa? Unacheka? Njomba. Njomba cha ushamba. Tatizo njombangu kwa shamba cha kale. Acha ushamba kabisa, kabisa, kabisa. Hapa Dar es Salaam hapa, unajua iko vipi? Watu wanakula kila kitu cha kuku, kasholo shauti. Hasha, unashanga nini? Ya pale tunakula kuanzia fito za miguu mpaka manyoya, kasholo shauti ya kuku. Sasa yeye kwa upumbavu ulofanya, ile kuku nitakukatia zile kucha, nitakutolea manyoya na utumbo, utakula. Hivyo vingine nitakula mimi. Wewe unajifanya huli sauti tu. Koja, koja njomba. Yaani mimi nipike, nikule kucha. Ndio. Wewe umeenda tu huko kwa wale dada zako, uje kula vipapacho na paji. Unaona inakuja akilini hiyo. Mpishi paja. Ushululaji kucha. Na shauti una bahati imeondoka. Umemnunua yule kuku eh? Nimempika wewe. Mimi yule kuku nimemuiba, nimemkimbiza kwa kweli yule mpaka nimemkamata. Yesu. Nafikiri nimempata kimchezo mchezo yule. Kumbe umeiba? Sijaiba, nimenunua. Ana mimi na mjomba. Mjomba. Wewe mjomba shina kuita. Kwa lazima. Kweli ndio maana wewe akili zako na wasiwasi. Huu mshemo wa akili ni nywele, kila mtu anaacha hizo nywele za kuzikonyesha. Yaani unaacha kuweka vitumbua kwenye kibakuli cha 500. Umeenda kuweka msosi kama huu hapa kwenye ile hotpot ya 80 aliyokuletea anti juice. Na akili wewe, nimefungua hotpot kwa nguvu. Nikasema wow. Hii leo biriani kuku. Nafungua na kutenda na vitumbua. Unataka kuniwekea humu na niwekea kwenye ile chipoti ya 80,000. Mbona unakula? Kula lazima, lakini acha upuuzi, akili zako hizo hazifunctioni. Mimi moyo. Ndio. Huwezi kuweka chakula ya 500 kwenye chipoti la 80,000. Hiyo ni akili.
Kwa nini jitoto sasa hivi unajiona nani wewe? Wewe unanyonya nani? Unanichukua unaniweza? Tuanze kwanza hapo. Wewe unanyonya nani? Aha, kwa siku hizi unaona mimi nikikupiga unatishia kumpigia baba mwenye nyumba ndio anajifanya jeuri, si ndio? Nipige. Nipige ufukushwe. Au sio? Ila ya maji yenyewe jana ujalipa umekimbia hapa nyumbani. Unataka kunipiga, una ubavu. Na siku nitakapolipa kodi nitakunyoosha wewe. Lini? Eh, wewe ngoja. Utalipa lini kodi Mariamu amekuja hapa na ulizia ya kushuka. Ovyo. Ya wako ipo jikoni. Kulia vichumba njomba. Yani lango ya kubeti ikitoka nalipa kodi ya funi na kufumua. Ndiyo machukua. Unanjaa wewe lango kubeti ikitoka ya kufumua. Ya kubeti ya kuchuka vichumba. Chukua na chusha mkono. Halo. Halo. We njomba chitoto? Shio njomba? Wana kama namba ya njomba? Ngoja, ngoja. Shawa nimekoshia namba. Uyo nani uyo namshikia na shima heke chips kuku? Eh? Nusu, kuku nusu nasikia hapo. Lete chips yai. Yesu wangu. Chips yai na kuku nusu. Nani huyo anaagiza hiyo menu? Aya, basi ona. Shawa nimekoshia namba. Shawa, tulia njomba, tulia. Shawa nimekoshia namba, lakini nipe location. Nipe location nishoge hapo. Shishi ni people. Sisi ni people, tutaonana, nipe location. Mimi chitoto, shili sana. We mbaba, hiyo kuku nusu ndugu yangu. Nimeishikia kabisa, huyu hawezi kumaliza. Nipe location, ni upo hapi? Eh? Ah, we mbaba, shawa, nimesema kweli, nimekoshea namba. Washo njombangu, lakini hiyo chips ya hiyo kauke na kuku. Nipe location basi. Oji nifanye hivyo usikate simu. Nipe location kwanza. Usikate. Ayayayayayayayaya. Halo. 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 Yesu wangu. Kakata kachile likuwa ni chips ya. Halo. Halo baba mwenye nyumba. Shikamo. Ah, baba mwenye nyumba kwanza shughuli, achana na habari za njomba. Mimi leo sijakupigia kwa sababu ya njomba. Nimekupigia na dukuduku langu. Na dukuduku langu. Unajua huyu baba na mama Sumani hapa jirani? Ah, wewe baba mwenye nyumba zako watu wako wajui. Akitoka mimi kwenye hii chumba ya njomba, hii inayofuata mkono wa kushoto. Mimi naomba tu hawa watu wafukuje. Shikilija. Hawa watu mimi wafukuje baba mwenye nyumba, nimechoka visa vyao. Haiwezekani baba mwenye nyumba kwa sababu gani? Unanisikia? Haiwezekani wao kila siku wale kuku. Kuku kila siku alufu sisi tunaumia pua. Sisi kati tunakula dagaa. Ndiyo inaniletea shida. Tena yule mama ana mashukudi. Akiona napita tu anaongeza mashukudi. Je, kitoto kaniitie shea nichinjie. Hata nguo hajawahi kunipa. Nishtaki kabisa. Yaani naumia kutoka moyoni baba mwenye nyumba. Naumia uje tu kufukuza. Mimi nimechoka. Nje uwafukuze. Mimi nimechoka kwa kweli. Nimechoka mimi. Haiwezekani kila siku tunatuma fushpa hata kipapachio. Uje leo mchana nakuwa na
Ochitoto. Be nyomba. Hivi unajua ni mpumbavu sana. Nafanyaje tena nyomba jamani? Yaani mi vyombo vimekaa michafu, josha vyombo, jafagia, umeamka hapo asubuhi asubuhi unaanza kujipodoa, unataka kwenda wapi? Asubuhi yote unajipodoa unaenda wapi? Mjomba. Vyombo tutaosha tu. Utaosha unaenda wapi? Kwa nini? Nina ratiba, nataka kwenda live mjomba. Nini? Nataka kwenda live. Ukafanyaje uko live? Si nikaongea na watu wangu wa Kenya. Mjomba, mimi kwanza Kenya nakubalika. Sasa wewe unataka uende live. Hiyo nauli ya kwenda live unaitoa wapi? Unacheki? Kumbe hela unazo wewe. Tunakaa nje hapa kumbe chitoto hela unazo mpaka unataka uende live. Umetoa wapi nauli? Ona pajua live. Sasa live mimi sipajui. Na pajua vizuri. Sasa nikwambie mimi ni wa kwanza kuliona jua kuliko wewe. Mimi live nilishaenda sana. Live wapi, kuna msikiti pembeni pale. Sasa nimeenda live pale juu kwa mwenyekiti na rafiki yangu anaitwa Juma anakaa live na wanangu kule, nilikuwa na shangazi yako mmoja live kule anakaa. Live mimi nishaenda sana, nishalala sana kule. Kuna lodge moja pale inaitwa Old Device nini, nilikuwa nakaa pale. Unacheki? Unafikiri mimi mshamba? Mimi nishatembea sana mzako. Mjomba. Mwanangu. Mjomba wewe akiliona. Sina akili mimi. Live sio hivyo. Ila live nini? Naongelea habari za TikTok live. TikTok live? Naongelea TikTok mtandaoni. Nawaona wafuasi wangu, watu wanaonipenda, walionifollow wote. Nawaona naongea nao. Naongelea habari za live sehemu. Unajisikia unachokiongea wewe? Na rafiki yangu Juma anakaa pale, kuna loji nzuri. Ulizaliwa lini wewe? Kumbe live ndo hivyo. Eh. Basi mwenzako nikataka sitaki kuonekana. Kwa nini? Vitu vyote venye maumivu makali vinakujaga usiku. Kwa mfano jino. Mchana nzima unapiga stori na wenzio. Ikifika usiku, hey, unaanza kulia peke yako. Au kiumwa homa. Mchana utafly vizuri. Usiku unaanza kutetemeka. Unafeli shana shana shasha. Ukiachwa Yesu Yesu Yesu. Yani ukiachwa giza likiingia tu, nasema natamani kukuchi Yesu wangu. Yani moyo kama unafukuta, unachemshwa. Yani unaona giza lile kama limekubana mbavu, sijui na mafua, sijui na makifua. Nashikitisha kwa kweli. Sielewi kwa nini yani. Ila mjombangu shikwa kiachwa. Manashaizi yeye madam Leila. Madam Leila yeye. Ingoja yule. Ushikwa atawona mrefu kama umri wake. Ngoja shikwa kiachwa. Wala mimi tu ambaye shida umaga atahoma. Ila kajina shukule kaliuma. Ila njomba. Anyway, I leave them, they love each other. Ila kija kuwata na Madam Leila. Na hivyo ikata ni shimshindikize kwa nakoka. Tajuta. Shens. We, we mpumbavu. E mkimia, sitake makelele yako. Njomba. Mwakambia sitake makelele zako. Njomba, shida ni nini? We chitoto we. We nimekwambiaje kuhusu kulewa. Na yeye mwenyewe ulinifuata ukaniambia umeacha pombe, hunywi tena. Njomba. Na kweli, umekaa wiki mzima hujagusa pombe, unaenda kanisani. Kimekupata nini tena leo? Njomba, nimeacha pombe. Umeacha pombe? Acha. Na hapo umefanya nini? Hapa njomba, baada ya kuacha pombe, nikasema hivi, ngoja nikajipongeze. Kwani majipongeze na bia hizi mbili? Kwa siamini kama nimeacha pombe. Kwa nimekunywa tu mbili kwa kujipongeza kuacha nini? Pombe. Sawa njomba. Yaani kumbe ni mpumbavu. Kwa vitu vyote vya kujipongeza, maana ujipongezee kunywa pombe.
Njomba shinkwa shiamini kaa ninaacha pombe. Umeshindwa kununua hata kuku kujipongeza mpaka ununue pombe. Yo, mbili tu njomba unalalamika. Mbili. Mpishi ya mimi. Ila we chitoto mimi na mashaka na wewe. Mashaka yako? Wewe sio familia yetu. Umefanya. Dada yangu hawezi kuzaa mtoto kama wewe. Itakuwa tu alibadilishwa hospitali. Kwa mimi nimebadilishwa. Umebadilishwa wewe. Mimi na yeye ambaye hajui kusoma naye. Familia nzima inajua kusoma. Peke yako juu unajua kubeti. Kwa mimi unanipa ya moyoni. Hujabadilishwa ni mimi. Unanipa ya moyoni, si ndio? Ya kutoka moyoni. Unanisema mimi. Kumtima moyoni. Au sio? Nipishe nipite mana. Mituka kujipongeza zangu kwa kuacha pombe.